Kwa miaka mingi, mlima wa Emanga katika kaunti ya Kisii umejulikana kama mlima takatifu. Kwa wengi pia, mlima huu umetajwa kuwa wenye upendo, kwani umekuwa ukitumika kufanya matambiko maalum, kando na kuwa eneo ambalo liliaminika kuikinga jamii hiyo dhidi ya maadui. Crispin Otieno alizuru mlima huu na kutuandalia taarifa ifuatayo. Emanga ni mlima ambao ulisitiri jamii ya Bagusi kabla ya miaka 1893 walipozuru eneo la Gusi kutoka Kabianga, kaunti ya Kericho. Mlima huu ambao una upana wa kilomita 27 kutoka Kisii hadi Nyamira ulikuwa ukitumika kwa shughuli zote za kitamaduni, kando na maombi maalum kuhusu masuala yanayokumba jamii ya Bagusi. Tulifunga safari na baadhi ya wazee kukwea mlima huo hapa. Kabla ya kuanza kuupanda mlima wa Emanga, kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa. Kisha safari ya kukwea mlima ikaanza. Tunapofika juu mlimani, hapa pia kila mmoja anapaswa kufunga nyasi aina ya ekenyoru ili maovu yasikuandame mlimani. Kisha kila mtu anapaswa kubeba kuni mkononi kama njia mojawapo ya kuashiria ni pahali patakatifu. Obino Nyambane ni mkurugenzi mkuu wa idara ya utamaduni kaunti ya Kisii. Hapa tumeketi Emanga. Emanga ni mlima ambao ulikuwa wa matambiko wa jamii ya Abagusi. Hapa ni sehemu ambayo inahitajika kulindwa sana na serikali kama eneo ambalo linahitajika kwa tamaduni na enzi za waliokuwa katika jamii ya Abagusi. Walipofika hapa Manga, hii mlima ikaitwa egetu mlima ya amani na upendo. Sasa Wakisii wakati walikuwa wanatafuta maneno ya amani na upendo, walikuwa wanakuja hapa kwa hii mlima wanafanya maombi yanaitwa ukukanata. Wazee wanatuelekeza kuhusu yaliyokuwa yakijiri wakiimba nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa mlimani. Mlima huu pia ulikuwa ukitumika kukinga jamii ya Bagusi dhidi ya maadui, hususan wakati kulikuwa na vita vya Esau-Sau katika jamii hii na Kipsigis miaka 1893. Tuliamua kufika katika matimbo ya ibada ya jamii ya Bagusi. Tunaambiwa kurusha vijiti tulivyo navyo kwenye matimbo yaliyowazi hapa kabla ya kufululiza hadi Engoro ya Mwaga, eneo ambalo lilikuwa la matambiko maalum. Japo wengi wanazuru eneo hili, wasiwasi kwa wenyeji ni kuvamiwa kwa hekalu hizi kutokana na ukosefu wa mashamba, na ambayo huaminika kusababisha laana katika jamii. Vitu kama huko kireka, when they don't want calamities. Like this place here is where the Kisii's at, these animals. Eke wengi ya kura manganze. Eke wengi ya kura manganze. Wamo tengere nyangwe sama emba. Enyangwe so nechingi. Locusts came. So these animals came warning the people down there. Wale watu mko huko chini, kuna shida inakuja. Si watu wanarara, wanafikiri baada mboraki. Eneo la Engoro wa Mwaga ni eneo ambalo lilikuwa na umuhimu tele kwa jamii ya Bagusi, kwani hapa ndipo matambiko maalum yalikuwa yakifanyika, kando na jamii hii kujificha kutoka kwa badui wao. Wenyeji sasa wanazidi kutoa wito kwa serikali kutunza maeneo kama haya kama njia mojawapo ya kuinua sekta ya kitalii nchini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Emanga, County ya Kisii.